evening and welcome to Deliverance Church Langata. This is a program that comes to you, and we are happy for all those who follow the teachings that we continue to bring here. And whether you're doing so on Sayare or whether you're doing that on Kingdom TV, we are in a New Year series where we are following up a prophetic declaration. We are following as a theme as Deliverance Church, not only here in Langata but in the nation, where we trust that the year 2016 will be a year where God will crown the year with his goodness and cause our path to drip with abundance. And so we trust that this is going to be a year of overflow. And in our series here in DCL, we are pursuing the 10 factors that one needs to be able to consider to become a platform upon which they are guaranteed of experiencing this great overflow. And we have already started, and we're going to be continuing. And part of those things that each one of us are required to look to the Word of God as the final authority of everything they do. As we go through this series, we encourage you to be part of us. We want to also welcome you to our services that continue every Sunday morning, first service 8:30, second service 11:30, and group discussions in between. And we trust that as you join us, as we are joining, a lot of people are joining us this in the beginning of the year, you are going to experience the goodness of the Lord. God bless you as you join this church, a church with a difference, a church that is making an impact in this country and the world. Thank you very much. And today, as we are discussing fear, na siku ya leo tutakuwa tunazungumzia hofu. And in the passage there it says there is no fear in love. Na inasema kwamba hakuna uoga katika pendo. But perfect love casts out fear. Lakini pendo la kweli huwa linaondoa hofu. Because fear hath torment. Maana kuogopa kuna tesa ama kunaleta mateso. He that feareth is not made perfect in love. Na mwenye hofu hakamilishwi katika pendo. Like somebody who sang a song and said, "Oh, love of God." Na mtu mmoja akaimba wimbo akasema upendo wako Mungu. How great and true. Ni wa ukweli na pia ni mkuu. How measureless. Ya kwamba hawezi kupimwa. Actually, the singer of the song said, "If all the waters were to be turned into ink and the scribes were to write about the love of God, they cannot be able to exhaust the story about the love of God." Anaendelea kusema kwamba hata kama maji yote ingegeuzwa kuwa rangi na waandishi wajaribu kuandika kuhusu upendo wa Mungu, haiwezi maneno ya kutosha kuzungumzia kikamilifu kuhusu upendo wake Mungu. Think about this great love. Ufikirie kuhusu upendo huu mkuu. Now when you know that he loves you, wakati unapojua na kupenda, then you are not going to be afraid. Basi hautaogopa. You will conquer fear or fear will conquer you. Utashinda hofu au hofu itakushinda. We'll be sharing some thoughts about keeping the power for the mind. Natakuwa tunazungumzia kuhusu kuweka uwezo huo wa fikra zako. Because fear is a function of the mind. Maana kuogopa ama hofu ni kitu ambacho kiko ndani ya mawazo. Yeah. When somebody is afraid, it is a function of the mind. Wakati unaogopa ni kwa sababu ni katika fikira zako. And it is about to influence everything else about you. Na inaweza kuguza kila kitu ambacho kinakuhusu. When you allow fear to hit you. Ukiruhusu uoga uingilie kati. One of the things that fear will do is to paralyze you. Kitu kimoja ambacho uoga utafanya ni kukufanya usiwe na nguvu. But that's why we say fear has torment. Na ndio tunasema kwamba hofu inaleta hali ya adhabu ama mateso. So church, I want to submit to you today. Ningependa nikwambie siku ya leo. You will either conquer fear or fear will conquer you. Utashinda hofu au hofu itakushinda wewe mwenyewe. And you must be ready to conquer fear. Lazima tuwe tayari kushinda hofu. Amen. Amen. You must be ready to conquer this monster called fear. Inabidi uwe tayari kuishinda hii hofu. Fear is a weapon the enemy uses. Na ni silaha ambayo adui anaitumia. To be able to devastate you. Kuweza kukuharibu na kukuangamiza. To paralyze you. Kuweza kukufanya usiwe na nguvu. To cause you not to be able to know what to do. Kukufanya ushindwe kujua utafanya nini. Make a decision.
ufanye uamuzi. That you will conquer fear. Ya kwamba utashinda hofu. That it will not have dominion over you. Ya kwamba haitakutawala. Fear will not rule my life. Ya kwamba hofu haitaweza kutawala maisha yangu. Maana sifiwe. Can you tell Amen. Yourself that? Hebu jiambie hivyo. Job had fear of losing his family. Ayubu alikuwa akiogopa kwamba atapoteza jamii. Of losing the material things God had given him. Alikuwa anaogopa kwamba atapoteza mali yake. The sad day came when he said. Na siku ikafika. In Job chapter number 3 verse 25. Wakati alisema katika Ayubu 3:25. The things which I greatly feared is come upon me. Ya kwamba mambo ambayo niliyaogopa yamenijia. That which I was afraid of is come unto me. Kile ambacho nilikiogopa kimenipata. You need to understand that the devil works through fear. Unabidi ufahamu kwamba shetani ufanya kazi kupitia you hofu. You must arise above fear. Yabidi uamke, uinuke. You never try anything because of fear. Mna watu ambao hawajaribu kitu chochote kwa sababu ya kuogopa. They have great ideas but they have never executed any. Wako na mawazo makuu lakini hawajajaribu chochote. And you know the fear is? Na unajua naogopa nini? Fear of failing to do what you intend to do. Can you at least try? Can you at least attempt? Tafadhali jaribu. Usiogope kuanza, jaribu kitu. I used to say in my language that the people who are lazy refused to go to the farm fearing that it was going to rain. Ati tukinasema katika mahali ambapo mchungaji ametoka kwamba wale ambao ni wazembe wanaogopa kwenda shambani kwa sababu wanaogopa kutanyesha. Or they refuse going to places saying that there could be a lion in the street. Au labda wanakosa kwenda mahali wakisema labda kutakuwa na simba kama wale wametokea juzi. Lakini walirudi. Fear is terrible. Hofu ni mbaya. Fear will keep you, it will immobilize you. Hofu inakufanya usifanye kitu chochote, inakumalizia nguvu zako zote. You can't even run. Hata wakati mwingine unashindwa kutoroka, hauwezi ukakimbia. So you must overcome fear. Basi inabidi ushinde hofu. Rise above fear. Uinuke, usimame, ushinde hofu. See, the Lord delivers through faith. Wajua Mungu anakomboa kupitia imani. And the devil robs through fear. Naye shetani anatuibia kupitia hofu. The Lord edifies through faith. Mungu anatujenga kupitia imani. And the devil destroys through fear. Lakini shetani anaangamiza na kuharibu kupitia hofu. The devil comes to steal, to kill and to destroy. Shetani yeye huja kuiba, kuharibu na kuangamiza. But Jesus said, I am come. Lakini Yesu akasema nimekuja that you may have life ili upate uhai and have it in abundance. Uwe na uzima tele. Amen. Amen. That's what God desires. Na Mungu hayo ni mapenzi yake Mungu. I like the scripture Philippians 4:7 and the peace of God which surpasses all understanding keep your hearts and minds through Christ Jesus. Napendezwa na Wafilipi 4:7 inayosema kwamba na amani ya Mungu iwaweke na kuwatuliza ndani Yesu Kristo. One of the things that fear robs you is peace. Kitu kimoja ambacho you cannot have peace and have fear. Kitu kimoja ambacho hofu hufanya ni kwamba inatoa amani yako. Hauwezi kuwa na amani na uwe mtu wa kuogopa. Were the human race to combine all their understanding, they still could never comprehend the peace of God. Na hata wanadamu wakijaribu mawazo yao yote hawawezi kikamilifu kuweza kuelewa upendo wake Mungu. His peace shall keep your heart and mind through Christ Jesus. Amani yake itadumisha moyo wako na akili zako ndani Yesu Kristo. The early church conquered fear. That's why they were able to become aggressive in evangelism. Na kanisa la kale wakashinda hofu na ndio kaweza kuwa watu ambao wamejitolea kwa uinjilisti. Remember the account we have in the stormy sea. Ukumbuke hiyo tukio ambalo tulikuwa nalo. The miracle that happened one night out of a stormy sea. Na ukumbuke hiyo tukio ambayo ilitokea katika bahari kulikuwa na dhoruba. In the book of Matthew 14. Katika Mathayo 14. In their local of course their boat was tossed by the waves. Ikawa kwamba ile merikebu ikarushwa na mawimbi kule baharini. The disciples were in trouble. Na wale wanafunzi wakawa katika hatari. Suddenly they saw Jesus walking towards them on the waters. Lakini wakamuona Yesu anatembea juu ya maji. And they cried out of fear. Na wakamlilia kwa kuogopa. But straight away Jesus spoke to them saying. Na Yesu akazungumza akawaambia. Be of good cheer. Msiogope. It is I, be not afraid. Ni mimi msiogope msione hofu. And Peter answered him and said. Na Petro akajibu akasema. If it be thou. Bwana Yesu kama ni wewe. Bid me
to come. Niulize nije kwako. Take note of that. Hebu angalia hiyo. In Matthew chapter number 14. Ni Mathayo 14 ukisoma mstari 23 kuendelea chini. If it is you, command me to come to you on the waters. Ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. And he said, Jesus said, come. Akasema njoo. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. Na Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji kumwendea Yesu. This is real. The power of the word of God. Ni nguvu za neno lake Mungu. Jesus tells Peter to do what? Come. And based on the reality and the faith that the master is calling, Peter walked on the water. Yesu akamwita Petro akamwambia njoo. Na Petro kwa sababu ya kuamini neno lake Mungu akatembea juu ya maji. God, nothing shall be impossible. Kwake Mungu hakuna kitu hakiwezekani. You can walk over many things if you can trust. Unaweza tembea katika Mungu. If you allow him to rule your life. Kama utamruhusu atawale maisha yako. And when he tells you to come, don't engage your common sense. Engage the truth of the reality of what Jesus has spoken. Akikuita akikwambia njoo, usianze kufikiria, wewe amini na utii neno lake. Don't allow the circumstances around you to mess you up. Usiruhusu hali ambazo ziko ziweze kukushusha moyo. Because in the instant Matthew 14. Na katika tukio ambalo tunaisoma Mathayo 14. As he was walking in the water, I think he started thinking, what am I doing? Na wakati Petro alikuwa anatembea juu ya maji, akaanza kuogopa kuona mawimbi akajiuliza je, nafanya nini? And he saw the bristling of the wind and he doubted. And immediately he doubted, he started sinking. Na wakati aliza kushuku, Biblia inasema kwamba akaanza kuzama. He was walking. Aliendelea kutembea juu ya maji. When he removed his eyes from Jesus. Alipoyaondoa macho yake kwa Yesu. To look at the circumstances he was in. Kuangalia hali ambazo alikuwa nazo, akaanza kuzama. That is why your secret and of the secret of victory is staying focusing on him. Siri ya ushindi katika maisha yetu ni kumwangalia Yesu kila wakati. Amen. Amen. Focus on Jesus. Ni kumlenga Yesu kila wakati. Keep your eyes on Jesus. Usiondoe macho yako kwa Yesu. That is your hope and security. Hiyo ndio tumaini yako na usalama wako. Refuse to focus on circumstances that would erode your faith. Ukatae kuangalia hali ambazo zitaweza kuondoa imani yako. And in this life we are going to be challenged by situations. Na katika maisha haya tutakutana na changamoto. Because the Bible says in the world you shall have tribulations, sorrows and tribulations, but be of good cheer. I have overcome the world, Jesus said. Na Yesu akasema ulimwenguni mtakuwa na dhiki na mashaka, lakini mjipe moyo maana nimeushinda ulimwengu. So as long as his eyes were focused on Jesus, he was safe. He walked on the water. Wakati wote ambao alikuwa amemlenga Yesu alitembea juu ya maji, alikuwa salama. As soon as he took his mind off Jesus and began to consider the physical impossibility of the situation, he became afraid and began to sink. Lakini wakati ambapo aliondoa macho yake kwa Yesu akaanza kuangalia hali zake, akaogopa, akaanza kuzama. Now when God calls us to walk on the water in our own lives and to do those things that appear to be impossible, it is then that we must stand strong in the fact that we serve a God who does the impossible. Na wakati Mungu amekuita utembee katika hali ni kana kwamba ni maji na utembee juu yake, basi lazima tuwe na imani, lazima tusimame imara na kujua Mungu anafanya yale ya kwamba kwa mwanadamu haiwezekani. Every follower of Jesus Christ, yote ambao ni mfuasi wa Yesu, will be called to a faith stretching praise in life. Kama ni mfuasi wa Yesu Kristo, inabidi ujue kwamba utapata wakati ambapo imani yako itajaribiwa. Yes, a faith stretching praise in life. Ni mahali au ni hali ambazo zitaweza kujaribu imani yako. If we reject our fears, lakini tukikata and choose to trust Christ, he will bring us about miraculously. Lakini tukikataa kuogopa na tumwamini Yesu, basi atatupatia ushindi, tutaweza kupitia hizo hali. Then these miracles will be manifest
in our lives and ministries. Na tutaona miujiza katika maisha yetu na katika huduma zetu. How important it is for us to understand these things. Ni muhimu kama waumini kuweza kuelewa na kushika haya maneno. Perfect love casts away fear. Upendo ambao ni mkamilifu unaondoa hofu. God has not given us the spirit of fear, the Bible says in the book of 2 Timothy 1:7. Katika Timotheo wa pili 1:7 Biblia inasema kwamba Mungu hajatupatia roho wa kuogopa ama roho wa hofu. But of power and of love. Lakini roho wa nguvu na upendo. And of a sound mind. Na akili iliyo timamu. The spirit of fear comes from the devil. Roho wa kuogopa anatoka kwa shetani. Many experiences, many blessings have come to you from the Lord, but he has not given you fear. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu amekupatia na hofu sio moja zile baraka. God's perfect love casts away fear. Upendo mkamilifu wake Mungu unaondoa hofu. Don't be deceived about fear. Usidanganyike kuhusu hofu. That if it is in the mind, it is in the soul too. Ikiwa iko katika mawazo yako pia inaingia katika nafsi yako. Fear can instantly overwhelm the mind. And the mind is gullible and changeable. But what matters is that no fear ranges there. Kitu ambacho ni muhimu kujua na kufahamu ni kwamba hofu inaweza kukupagawa ikushinde kabisa, lakini tunasema hivi, usiruhusu hali yoyote ya kuogopa iweze kuingia katika mawazo yako. As long as the mind is separated from a soul filled with God's love, it will not be destroyed. Ukilisha mawazo yako na neno la Mungu, basi wewe utakuwa salama. As the mind yields, the Holy Spirit bridges the gulf between mind and soul, streaming God's love flow in the mind. Na wa Roho Mtakatifu wa Mungu anaweza kuweka upendo wake ndani ya mioyo yetu ya kwamba hatutaogopa kamwe. And the love flow within the spiritual system of our minds and our spirits drives away fear. Na huo upendo unatililika unaingia katika mawazo yetu, katika nafsi zetu, katika mioyo yetu na inaondoa kikamilifu hofu yoyote. In fact, we encourage that when we get born again, we don't have to pray for God to help you with fear. You have the love of God in your soul to draw on, and that is what will drive away fear. Na tunasema hivi, wakati ambapo umeokoka, haibidi muombe Mungu akupatie ujasiri. Kile kitu ambacho unahitaji ni upendo wa Mungu ukiwa ndani yako, maana huo upendo utaiondoa hofu. Fear hath torment. Hofu inatesa. The Lord did not come to torment you and I. Na Bwana hakuja kututesa sisi wewe na mimi. But he came to give us peace. Lakini yeye alituletea amani. He that feareth is not made perfect in love. Yule ambaye anaogopa basi hana upendo mkamilifu. If fear dominates your soul. Na kama hofu itakuwa ndani ya nafsi yako. You are not made perfect in God's love. Hautakamilishwa katika pendo lake Mungu. Remember, fear can come to the mind, but that does not mean you are not saved. Tunasema hivi. Hofu inaweza kuingia katika mawazo yako, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba haujaokoka ama hauko sawa. In fact, no one escapes fear at all times. You have to keep conquering it. Tunasema hivi. Itabidi uendelee kushinda hofu, maana wakati mmoja na mwingine hofu itakujia, lakini kila wakati ushinde hofu. Your soul knows no limit in its capacity. Your soul has no limit in its capacity. Tuwasema kwamba una uwezo ambao haujazuiliwa na kitu chochote katika nafsi yako. The soul can hold on the whole Godhead. Na katika nafsi yako unaweza kuwa na Mungu kikamilifu. All the promises of God, all the joy of the Lord coming from God, the soul is a part of God's limitless. Na upendo wa Mungu na ahadi zake Mungu na hali na una uwezo wa kuweza kuzishika zote, uko na nafasi ya kutosha, una uwezo ambao hauna kipimo. So the mind, however, is limited. Lakini mawazo yako ina kizuizi fulani. That's the reason I can be frightened, tortured with fear. And when you are tortured in the mind, you just have to look up to God. Na ndio wakati mwingine unaweza kuingiliwa na hiyo hali ya kuogopa katika mawazo yako, lakini tunasema hivi ya kwamba wakati hofu imekujia basi mtazamie Mungu. The enemy tries to make you feel condemned. Na adui anataka kukuhukumu usikie kwamba umeshindwa. If you have fear.
kama uko na hali ya kuogopa. Fear is normal, but never let fear become a bondage. Tunasema hivi, usiruhusu hofu iwe utumwa. No, don't allow it. Usiruhusu kamwe. That bondage of fear. Huo utumwa kuogopa, usikubali. Cuts you off from the Holy Spirit. Maana huo utumwa unakuondoa kutoka katika Roho Mtakatifu. It takes yielding to the Holy Spirit to bridge the gulf between the soul and the mind. Inachukua Roho Mtakatifu kuweza kujaza ile pengo kati ya mawazo na nafsi yako. Now the soul feeds the mind. Wajua kwamba nafsi ndio inalisha mawazo. God's love that overcomes fear in your soul feeds your mind through the Holy Spirit. Tuasema kwamba upendo wa Mungu ambao unashinda hofu unaotoka katika nafsi yako kupitia Roho Mtakatifu unalisha mawazo yako. And that's why Romans 5:5 says the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Spirit which is given to us. Na ndio Warumi 5:5 inasema kwamba upendo wa Mungu umemwagiliwa ama umemwagika, umefulika katika nafsi zetu kupitia Roho Mtakatifu. As we think about this love, tunapofikiria kuhusu upendo wa Mungu, is the realities of what we learn in the book of Romans chapter number 8:35-39. Ni ukweli ambao tunajifundisha kutoka katika kitabu cha Warumi 8 kuanzia mstari 31 kuendelea chini. That nothing can separate us from the love of God. Ya kwamba hamna kitu ambacho kitaweza kututenga na upendo wa Mungu. No. Hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote. Not things present. Sio mambo yaliyoko. Not things to come. Sio mambo matakuja. Not life. Sio sio uzima. Death. Sio kifo. Nothing, absolutely nothing. Hamna kitu chochote kile. Can separate you from the love of God. Ambacho kikakutenga na upendo wa Mungu. And that becomes the ground of your boldness. Na hiyo inakuwa ndio chanzo ama msingi wa ujasiri wako. That is what causes you to walk in boldness. Na ndio inakufanya utembee katika ujasiri. That is what causes you to overcome fear. Ndio inakufanya ushinde hofu. Because you know. Maana unajua God loves you. Mungu anakupenda. And you can never doubt it. Na hauwezi kama ukashuku upendo wake. Paul tells the wonderful things. Paulo anatuambia mambo mazuri. He puts it in form of a question of that passage. Na anaiweka kama swali katika hayo maandiko. Saying, who can separate us from the love of God? Anasema je, nani ambaye atatutenga na upendo wa Mungu? And we should all celebrate the reality. Na wote tusherehekee ukweli huu. That we are secure. Ya kwamba tuko salama. We are secure. Tuko salama. Because the love of God. Maana upendo wa Mungu. Has secured us. Umetupatia usalama. And if you are afraid, you can't do anything. Na ukiogopa, hauwezi kufanya chochote. One of the greatest stories that you can read in the Bible about what fear does is the situation of what was going between Israel and the Philistines. Na hadithi moja ambayo unaweza soma katika Biblia ni kuhusu wana wa Israeli na wa Filisti. One man, mtu mmoja, intimidated the whole army of God. Alitisha jeshi la Mungu. And he kept them somewhere at distance. Na akaweka kwa umbali. And from time to time he would come and say, "Give me one man." Na kila siku alikuwa anatokea anasema, "Nipeni mtu mmoja." To come and fight with me. Aje apigane nami. And if I beat him, you shall become my servant, you are our servants. Nikimshinda mtakuwa nyinyi watumishi wetu. But if he beat me, we shall become your servants. Akinishinda tutakuwa watumishi wenu. And that continued from time to time. Ikaendelea kwa muda mrefu. And the king Saul did not know what to do. Na hata mfalme Sauli hakujua afanye nini. He didn't know how to manage this. Hakujua afanye nini. Until a young man. Mpaka kijana mvulana. Was looking after sheep. Ambao kazi yake ilikuwa ni kuchunga kondoo wa baba yake. Showed up. Akaweza kutokea. And he had an experience. Na yeye alikuwa na ujuzi. In the field. Kule katika nyikani. He had an experience of tackling a bear. Alikuwa and a lion. Na ujuzi alikuwa amepambana na simba na pia dubu. Are you listening? And so he comes and finds the armies of Israel in disarray. So terrified by this man called Goliath. Na anaingia pale anapata jeshi ya Waisraeli. Wameshikwa na hofu, wameogopa, wanatetemeka, wameyeyuka. And he knew too well. Na akajua kwa ukweli. He trusted in God. Yeye alimwamini Mungu.
And he knew his God. Na alimjua Mungu wake. The Bible says the people who know their God. Biblia inasema wanaomfahamu Mungu wao. Shall be strong. Watakuwa na wenye nguvu. And they shall do exploits. Na watatenda makuu. Yeah. God has started cursing him in the names of his gods. Hata wakati jitu hili lianza kumtusi kupitia miungu yake. David refused to take the insults. Daudi akakataa kupokea ile hali ya kutusiwa. And he challenged him. Na akachanga moto lile jitu. And for the first time. Na kwa mara ya kwanza. Goliath heard from David what he had not heard from anybody. Goliath akasikia kitu ambacho hakuwa amekisikia kutoka kwa mtu mwingine yote. And I imagine for the first time. Na he must have been shaken. Kwa mara ya kwanza alishtuka. Yeah. By this fellow, because David spoke with a lot of courage. Maana Daudi alizungumza kwa ujasiri. And he is coming here. First, he could not, like the story, those of you who know the story, even Saul was willing to allow him to use his armor, but it was too heavy for him. Na unakumbuka hata Sauli alikuwa amejaribu kumpatia mavazi yake ya vita, lakini Daudi hangetembea na hayo mavazi yalikuwa ni mazito sana kwake. So he said, take it off. Utoe haya mavazi. And he took 5 smooth stones. Akachukua mawe 5. And a sling. Na akachukua kombeo. And he just went with that. Na hiyo ndiyo alienda nayo. Even with that going, one of the factors that he knew, God was with him. Kitu kimoja ambacho alijua kwa uhakika ni kwamba Mungu alikuwa pamoja naye. And so as this giant came a little closer. Na wakati jitu hili lilimkaribia. He started cursing David and doing all manner of terrible things against David. Na ule Goliath akaanza kutusi Daudi na kusema mambo mengi. And yes, David. Lakini Daudi. He stood to him, he said to him. Akamweleza akamwambia. You are coming against me in the name of your gods. Unanijia wewe na majina ya miungu yako. But I come to you. Lakini mimi nakujia wewe. In the name of the Lord God of Israel. Katika jina la Mungu Baba wa Israeli. Whose armies you have defiled. Ambao jeshi lake umeweza kuwachafua. He went further to tell him what he had never heard before. Akamwambia kitu hako amesikia. This day. Siku hii. You are fresh. Mwili wako will be food to the vultures of the air. Itakuwa ni chakula kwa ndege wa angani. Hallelujah. Hallelujah. And he went further to qualify. Na akaendelea kusema. He said that all men may know. Ili watu wote wajue. There is a God. Mna Mungu. Hallelujah. Hallelujah. There is a God. Mna Mungu. Amen. Amen. Courage. Ujasiri. Don't be a coward. Usiwe mwoga. Cowards never win battles. Watu ambao ni wanaogopa hakuna kitu watashinda. You need to be a man given to courage. Uwe mtu wa ujasiri. You must not be afraid. Usiogope. If the Lord be for us. Je, kama Mungu yuko upande wetu. Who can be against us? Ni nani ambaye anaweza kuwa kinyume? The psalmist said in Psalm 27, the Lord is your right and your salvation. Your deliverance, your strength, your shield, your buckler, your high tower, your whole armor. He said, the Lord is the light of my life. Of whom shall I be afraid? Na mwana Zaburi anasema katika Zaburi 27 ya kwamba Bwana ndiye nuru yangu na ndiye taa yangu ndiye wokovu wangu. Je, nitamwogopa nani? Yeah, of whom? Nitamwogopa nani? So you will not fear man. Kwa hivyo hautamwogopa mwanadamu. Neither will you fear anyone. Hautaogopa yeyote. Amen. Amen. Let's stand up on our feet. Tusimame katika miguu yetu. And because he lives, because he lives, I can face tomorrow. I can face tomorrow. Because Jesus lives.